propaganda. Know how we do it, keeping moving on. Game gumu, game tam, to me sana. Know what it is, keeping moving on. Ataki tena kusikiliza propaganda. Know how we do it, keeping moving on. Game gumu, game tam, to me sana. Know what it is, keeping moving on. Them call me deeper. Nakuchapa na kulipa. Rato sniper. Tulizo lo kuteka. Mebetizo na gitaa. Bado unateseka. Rato chuga. Rato chata. Original Rato Nation aka Rachuga. Taka nyama vumba. Atucheze shirumba. Original Rato Nation aka Rachuga. Waze wa machata. Atucheke shimchumba. Nimi kasi kasi. Tunatisha kwa fasi. Mika kati kati. Tunakuja kwa kasi. Tunamake it twice. Kukunga tena glass. Tunahandle price. Nima pen edwas. Ataki tena kusikiliza propaganda. Know how we do it, keeping moving on. Game gumu, game tam, tume sanda. Know what it is, keeping moving on. Ataki tena kusikiliza propaganda. Know how we do it, keeping moving on. Game gumu, game tam, tume sanda. Ziko kamilion. Nazuga si waon. Niko ghetto na jikoki. Off and on. Who that girl? Unknown. My nigga know what. Mi mtoto wa bata. Sina shobo na. Nikufikisha wapi? Nataka kwenda hoteli poa ambayo iko safe. Okay, hoteli. Okay, sawa. Wewe umetoka Kenya? Natoka Nairobi. Na no, kwa hiyo mgeni hapa? Ndio. Hapa ndo nilikuwa nakwambia kwenye usalama zaidi nilikuwa nakwambia. Hii ndio ulisema iko safe. Yeah, hapa nafahamu. Sawa. Our taxi ni how much? I think 10. 2. 2. Sawa. Nitahitaji taxi yako tena. Okay. Utanipa namba yako basi. Yeah. Tatu, mm-hmm. 7-6-6-1-4-7. Sawa. Sante. Aye.
nishapata hela bwana. Ah, weekend hizi unajua tena. Yeah, niko mahali nimechili kidogo. Nafikiri tafadhali basi baadaye kama inawezekana mida jioni jioni. Nani? Sawa, kama umeshagundua mahali inaweza kupatikana kina Doni. Kuna dogo moja hivi nafikiri tukutana naye baadaye tuweze kuongea naye kama ana uwezekano wa kuweza kwenda hapo kwa kutuvizia mazingira jinsi yalivyo. Yes, lazima tumpe hela. Mari bana zimetengenezwa wazungu I like your last time. Thank you so much. It's okay. Yeah. So can you give me your phone number? Yes, I can, but I have the business card. Okay. Yeah. This is my business card. Wow. Yeah. Angela Kimon. Yeah. Okay. No problem. Yes. It's me. Mr. Buki Benga. Oh. Or Benga. Benga. Yeah, Mr. Benga. This is the business card. Yep. Thank you. I'll call you. Thank you so much. Good. So welcome. Yep. Biashara haramu. Wanafanya biashara ya kukidnap wanawake warembo na kuwauza katika nchi falme za Uarabu. Na nikabahatika kurekodi kila kitu walichokuwa wanafanya muda huo hapo mahali. Ina maana mpaka sasa hivi nchi hiyo sikarafika namna hii. Kuna watu bado wanauza binadamu. Yes. Na hutaamini kuna doctor fulani mwanamke aliyepotea Nairobi. Naye nilimpata mle mle. Ametekwa, kidnapped. Na sijui kwa nini na kwa mimi. Hakuna mtu mwingine anayejua. Hamna mtu mwingine anayejua katika nchi. Lakini tangu nije, wewe ndio ulinipokea na wewe ndio unanisaidia. Unaniangalia, unanishughulikia. Nyuma na naona, naweza kukuamini. Sasa, mimi naomba unisaidie. Nitakusaidia. Karibu.
SIM card? Hapana. Hello. Nimefika Arusha. Nitakupa. Sawa kitu ila tu baadhi ya vitu najielewa. Wapi kuna shida? Shida ndogo tu. Kuna mtu nilikuwa namtafuta, mwanamke mwingine hapo. Tulikuwa tunafanya naye biashara Kenya. Sasa akanikona akapotea na pesa na contract zote. Na nasikia anakuja Arusha. So nimemtafuta na sijafanikiwa, but bado nataka kumtafuta, bado niko hapa. Sawa. Umpate kapoaje kwa sababu una picha labda au kitu ambacho unaweza kusaidia kumuona kwa mfano? Picha niko nayo. Mrembo sana. Yeah. Okay. Japo sura ngeni lakini mimi nafahamu watu wengi sana ambao wanakuja labda ambao labda wanakuja na kuondoka, na jinsi anavyoonekana huyu huenda ikawa labda mtu ambaye anaweza kufikia hotelini. Kwa nini mtu ambaye anajiweza pia kiwezo? Anaweza, si amenitaka hii pesa. Okay. Kwa hivyo anaweza. Ah, mimi sema nazifahamu sana, hiyo ni kwenye klabu, kwenye hoteli makubwa makubwa ya. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mwenyeji hapa Arusha, mtu kama huyu lazima atakuwa anafikia hotelini.
na hata kama nikutafuta labda ni katika maeneo ya hoteli na sehemu zingine ambazo labda anaweza kuwa anaishi kwa sasa. Okay. Tufanyaje labda uko na pesa? Nalipa. Ubuduka tarinji. Ah, wewe nimekuita muda wote huwa isi unakaa unazimbua sasa. Basi mimi sasa ni wapi ambapo labda naweza nikapita niseme kwamba labda naweza nikapata jipya, lakini Anita nikwambie kitu. Mimi sishindwi na kazi ndogo kama hizi. Kumkosa mtu kama wewe, nimezunguka kila mahali. Tafuta hoteli zote si wapi kila mahali nimeingia, eh? Yaani kweli ni kwamba sidhani kama huyu mwanamke anaweza kuipa pa Arusha. Kila kona nimeingia. Na mimi si kawaida kushindwa kazi ndogo ndogo kama hizo. Eh? Na nafanya kazi nyingi. Alafu hizo kazi moja ambaye anaweza kunishindwa kama hii. Nafanya kazi nyingi unajua. Kazi ambazo mimi nafanya ni zaidi ya hii. Nishapewa kazi nyingi. Naweza tukuambia upi sababu unajua wewe ni mgeni au sio. Nishapewa kazi moja kutafuta bwana mmoja alikuwa ni jambazi sugu sana aitwa Nyoka. Mimi si askari, lakini kwa mara nyingi tunapewa hizo kazi sisi kama askari jamii unajua. Serikali sometime wanatutumia sisi kuweza kufanya shughuli kama hizo. Kwa hivyo kwa ufupi umeshindwa. Yeah, sio kushindwa. Hayupo Arusha huyo mtu. Hayupo, haikuwepo lazima ionekane. Hizi kaa tu ndani kama utumbo. Ina maana mtu hayupo labda ametakao hata amerudi kwa Kenya. Labda tukushauri tu. Unge rudi zako Nairobi. Wenda kwa labda amerudi naye pia huko. Lakini kwa Arusha. Nairobi is my territory. If she was there, I would know. Kwa Arusha. Na inakaa hizo sifa zote ningekuwa kuhusu. Nza uongo tu. What a disappointment. Ukiongea una maanisha ni haya na vipi kuhusu hiyo doa yangu sasa? Kwani wa Tanzania mna ukaritaji huku kwenye? Umeona nina pesa za bure za kupeana mimi. Ina maana nipoteze muda wangu almost ni 7 days to come in because this is finally should be ready to go bank kero kumtafuta mtu wako unaona bana na istoshe nimetumia gari langu mafuta natumia voucher kupigia wewe kujulisha hiki na hiki kwa muda wote huo for nothing. Una habari hiyo wiki moja umepoteza ni muda wangu. Wiki nzima umenipotezea hapa. Usinipotezee hapa wakati. Wala tuna deal nao hata sijui kwa nini na deal na mtu kama wewe. Ni sifa tu nimesikia hapa lakini naona nilipoteza wakati wangu. Alafu sasa hivi wewe unataka kurudi. Kwa hiyo mimi ndo basi tena nimefanya kazi ya bure usio. Wewe usinitishie hapa. Usione mimi ni mgeni hapa utanitisha. Sababu ni mwanamke. Ukifika Nairobi ulize Vanilla. Watakwambia mimi ni nani. Sawa. Usinipoteze wakati. Ukinita hapa tena next time ni matokeo. Sawa. Sikilize usiletee uzuri. Sikilize kwa makini sana. Nitafute anyway. Siku hilo na matokeo. Please. Vanilla nenda tukaa kwa mbali. Anyway, nafanya kazi nyingi za sasa. Acha na inaenda kwa sasa. But it's push.
Hello? Boss? I've looked the whole of Arusha. I'm not finding this woman. I don't know. Maybe she went to Dar es Salaam. Okay, sir. I leave tomorrow. Fatilia tu nyendo zangu zote mpaka pindi tukapoa rudi wenzangu basi ila zetu nakula hizi wale wanaharamu wanatumia zile pesa kaa za kwao wanatumiaje pesa zetu vile wewe na uweza mimi hata pesa kukulipa wewe zilikuwepo kwenye hizo mimi haunijui vizuri nini unaniambia nini unakutania yeah. Yeah, unaona unakutania hela iko kukulipa na lipo la kidogo na sasa gani milioni moja kwa siku. Chiko, pesa hiyo baba pesa. Kwa oh. Maana Doni yuko nakula hela zetu. Demi. Oh my gosh. Ndio, kwa kuwa ni wapenda starea tutawakamata tu. Cha msingi tuwafuatilie au? Hebu ndio. Sitaki utuone hapa, hatutafuatilia, okay? Sawa, so, tunapita huku huku kwenye njia za chocho. Kama kawaida. Ina kweli. Demi. I don't believe it. Gari zetu zinaanzia Dar es Salaam, zinapita hapa saa 9 kamili. Na sasa hivi ni saa 8 na nusu. Kwa hiyo bado kama dakika 15 ama 25 itakuwa imefika hapa. Ndio. Karibu. Saa 9 mpaka saa 9. Ndio. Sawa, pesa ngapi? 25,000 Tanzania shillings. Okay. Unapenda dirishani ama unapenda ya pembeni? Kwenye hayo. Wewe ni mwenyeji wa Tanzania, Nairobi? Kenya. Kenya. Vipi Tanzania umeionaje? Ningependelea zaidi lakini kuna next time pia. Okay.
Okay, karibu sana. Jina? Jina? Anita. Anita nani? Anita Tutosh. Anita. Tunapenda kuandika majina mawili kwa ajili ya passport. Anita Nyango. Nyango. Taona? Taona. Gari yetu itaingia hapa saa 9. Asante. Nikimbishe pale nikale haraka basi yangu yaja sawa. Wacha hiyo gari. Wacha hiyo gari. Mahali salama. Na kule nimeongea na driver taxi yule mwenzangu, amenielekeza alikompeleka yule Mkenya. Na kwa kuwa nimeshajua haliko, na kila siku adui yako, adui mbaya ni yule unayepigana naye hujui haliko. It's true. Sasa kwa kuwa nimeshajua hoteli alipo, nitaanza kumfuatilia kwa siri, anatoka saa ngapi na anarudi saa ngapi na anatoka kwenda wapi. Nikiona kuna dalili ya kukufikia hapa ulipo, nitakuondoa na kupeleka hoteli nyingine. Thank you sana Bill, but I'm not happy. Sisi wana waandishi wa habari tunapitia matatizo mengi sana.
Lakini Bili, mimi niko na wasiwasi sana. Sili, sinywi, silali, wasiwasi. Lakini kuna kitu nataka nikuachie. Wakini mada. Hii ndio imebeba ile siri kubwa niliyokueleza. Uifikishe kwa wanasheria, tuweze kupigania Afrika yetu. Sana sana mtoto wa kike wa Afrika hii. Okay, Patra. Kwa kuwa umeniamini, na mimi nakuahidi hii kadi nitaifikisha kwenye vyombo vya sheria. Usijali kabisa. Sia chumba. Nani? Tanzania is very small, I've been told. Can't believe it that you run away. Oh my god. It's gonna be so easy. Anyway, it's just me and you now. What do you want from me? Do I look stupid too? What did you take from Nairobi? Do you know who you're dealing with? Or you forgotten? Unatakukumbushwa? Where is the camera? What camera? Patron. Tulikupatia pesa nyingi sana, offer, ukakata. So you know how this will end. Okay? Me with the camera and you. So please, to support Zen Wakati. Patra. I don't have the camera. Patra! Dakua Patra! Where is
have any camera. Okay. I'll do it again. Where is the camera? I said I don't have the camera. Give me the camera! Give me the camera! Don't! Don't! Nipe camera. Atakuwa sasa. I will die for the girl child. Are you not a woman? Are you not a woman? Yes, you're supporting the people that are oppressing and exploiting the girl child. And we... Access hotel. Bila shaka hapa ni police station. Ndio. Kuna tukio limetokea katika hotel yetu. Ndio. Kuna mtu amefariki. Sawa. Thank you.
Mhudumu, hebu unipe utaratibu wenu wa hoteli. Huyo mgeni alipokuja alisajili katika register? Ndio. Na hebu nieleze mgeni ni ametokea wapi na ni raia wa wapi? Kwa mujibu wa maelezo yake, ametokea nchini Kenya. Nairobi. Okay. Huyo mgeni nani alikuwa na mazoea ya kumtembelea tembelea mara kwa mara? Ni mwenyeji wake. Na sasa hivi bado? Huyo hapa. Ndugu, unaweza kueleza kwamba una taarifa gani kuhusiana na mtu aliyefariki katika hoteli? Huyu mgeni alikuwa ni mteja wangu wa kawaida, mimi ni driver taxi. Nilimpokea kama wateja wengine na kumfikisha kwenye hoteli ambayo nilikuwa nafikiri ina usalama zaidi, ambayo ndio hapa. Na alinieleza kwamba yeye ni raia wa Kenya, ametoka Nairobi. Nilikuwa nikimchukua na kumpeleka sehemu alizokuwa anataka, mpaka leo nimekuja kumchukua na ingia tumaini nakuta ameshafariki. Na ulijuaje kwamba mteja wako amefariki hotelini? Niliingia pale chumbani nikakuta hali sio ya kawaida, sababu nilikuta vitu vimevurugika na yeye alivyokuwa amelala sio kawaida ya mtu ambaye ni mzima. Nikakimbia moja kwa moja kwa mhudumu wa vyumba vya ndani ili kumtaarifu aweze kuwasiliana na polisi. Okay, nitakuhitaji kwa maelezo zaidi. Nambari ni? 0 7 5 3 Usiogope, nakuja. Sasa hivi acha nipigie baba kwa aje. Bili. Sawa, acha nikueleze. Uko na memory card ya kamera ambayo inahitajika Kenya. I want that card, Billy. Hiyo memory card iko na evidence na inahitajika Kenya. Nisipopata hiyo kadi, mimi wewe na mtoto wako sote ni kama maiti. Kwa hivyo wewe chagua. Unataka mtoto wako kama maiti ama utanipa kadi yangu nikuache uendelee na maisha yako? Nitakupa mpaka asubuhi. Nisiposikia chochote kutoka kwako, mtoto wako nitaenda naye hadi Nairobi, Kenya. Chaguo ni lako. Maiti, memory card.
Nitangoja simu yako. Ikifika asubuhi, kama hakuna maendeleo, mwambie mtoto wako kwa heri. Inatoka Dar es Salaam, inaanzia Dar es Salaam, inapita hapa saa 9 kamili. Kwa hiyo bado kama nusu saa itakuwa imefika hapa. Okay. Kati. Yeah. Shingapi? Ni 25 kutoka hapa kuelekea Nairobi.
Benga. Ndiyo. Nimwaletea binti mrembo kabisa. Huyu hapa. Anaitwa Joelifa. Ndiyo. Atawasaidia, atatusaidia kuweza kumpata Don. Ndiyo. Okay. Sawa. Pesa sio tatizo. Pardon. Pesa sio probleme. Wewe umefanya kazi yako. Sawa. Unataka pesa ngapi tukupatie kwanza? Kilizeni, msianze kuniletea habari za unataka pesa ngapi unipatie. Sikiliza. Hapa hivi mimi nipo kwa ajili ya kazi. Afu huyo mtu nikimleta ni faida kwenu, sio faida kwangu. Ukiwa unaongea na mimi ongea kwa heshima kwa sababu nakufanyia kazi yako. Okay, listen. Mimi niko nimetoka mbali, unijue, sawa? Kazi yangu ni kuja kufanya documents zipatikane. Kumbukeni hiyo kazi ninayofanya ni ya kwenu eh. Alafu mimi nawaletea mtu wenu hapo natumia nguvu. Nawaletea mtu wenu hapo hivi mnafaidika nyie, faidiki mimi. Nawafanyia kazi nyie. Kwa hiyo unaongea na mimi niambie kiutaratibu. Tutakupatia shilingi milioni moja every day from now. Unataka sasa? Hapo sawa. Okay? Eh. Okay, we done. Good job. Okay, okay. Kazi gani mimi naangaika huko kila mahali, kila baada zote wewe unatufahamika baba huko. Nimekuja hapa nimekukuta, sasa unaniuliza nini eti nimekuja kupata nini? Nimekuja kukupata wewe. Sasa nimekupata pombe mimi. Bana, weka kama unakaa.
Ongea sana. Shida moja naongea mno. Sana ongea bana. Ah, wewe unanichosha sasa. Kila siku ni pombe mniambie tatizo lako. Na tingisha kichwa ni mimi nimeuliza kichwa nimeuliza tatizo lako. Ndio maana sikutaki kupatanaga na wewe mahali. Maki unakelele, unaongea mno. Kwa nini usiniache mimi nipige vitu vyangu na mawazo yangu chungu tele? Na vitu vingi navifikiria na mambo yangu mengine hayajaenda vizuri. Sasa nipe nafasi. Agiza pombe unyo kama unataka pombe. Sasa nimepata pombe, nimepata kuuliza una tatizo gani? Almashauri lako la kichwa linakufundisha wewe unywe pombe asubuhi asubuhi. Sasa hizi hujui sheria wewe. Utafungwa like mimi pesa sina kuja kutoa jela baba. Ah. Pombe na asubuhi asubuhi kanini bana? Unakunywa pombe saa hizi unaona unajua sheria baba? Pombe na wewe, mpaka umekonda eti, umepoteza lile sura lako la uzuri baba, lile lilokupendea eti. Ah. Agiza pombe piga. Nakaa sasa lakini mimi sijapata pombe hapa baba ila naomba tuende nyumbani bana. Ah. Usumbua akili langu eti. Kazi nasumbua akili langu au unanisumbua akili langu? Barabarani nyoo wanasumbua akili langu. Watoto wenyewe wanasumbua akili langu. Ah. Ukiolewa na mwanaume kama wewe unashinda tu baya unashinda baya kila siku. Ni shida eti. Ah. Ni shida. Sasa sikiliza. Rafiki yangu mmoja namsubiri anakuja hapa. Kwa hiyo kama unataka rafiki mimi mke wako na huyo rafiki nani ana maana? Ongea masuala kazi, masuala biashara. Ambia hivi nani ana maana? Wewe una maana lakini pesa tunayo eti. Kama ni pesa tunayo. Unajua wewe tukiendelea hivi ndoa inadumu sasa. Sasa na naondoka nikuache. Naenda sasa. Tulia sasa hapa nikuambie maneno yako. Niambie wewe na shida yako kubwa ni nini wewe? Baba ni kitu kimoja tu unasumbua sana akili yangu. Twende nyumbani kwa kupumzika hapo ile mawazo yako ndio kubembeleza ndani ya mbele mawazo yako unaletwa na nini? Baba